Because you cannot want to take water, he has to go out to the Fiona, then to him, I didn't have to go Takataka. You know, Takataka is nothing to anything. Lakini hao concerns ni hapa tu mpaka hapo issue umetokezea hapo. Yes. Inakuja hivi hivi. Tuli hapa tu. Hata imaji Yesu fika kwa barabara. Tulikaa imaji Yesu. Itaingia chini. Kina fika barabara. Kina pona hapo chini. Tulikaa bila maji. Kienda hapo chini hapa itaingia chini. Lakini kuna maji itakuwa reduced. Ah, kwa sababu ya miti. They need to come up with a good solution. Alafu request ingine tulikuwa nayo kwa watu wa prison wakati tulikuja. Tunataka ku advise wenye watapanda nyasi na miti. Sababu hii mchanga ikiteremka ndio naenda ku clog huko chini drainage. There's a team ya agriculture na environment who are working on it. Tukipata hiyo report tutakuja. So that hii mchanga iache kuteremka. Miti ndio wanataka hiyo. Tulikuwa na Mungai. Tulikuwa na Mr. Mungai. Ndio maana we are planting trees. Ah, Ken Mungai. Oh. Yaani hata mheshimiwa alikuwa panda hizo miti. Oh, siku ile tulikuwa tunapanda. Ndio tulikuwa tuna discuss kuhusu hiyo effect. Hiyo tatamsa. Isibebe takataka into communities downstream. So tukaambua tupande enough trees pale. Lakini siku hiyo unajua ilikuwa ni maji yetu tu peke yake, sio hii. So ikiongezeka na hii, I don't know. Watu yako ya environment olimpa kasezi mandaliku kuona tu. Hata siwi peke yake, hata kukuwa shamba. Hata kwa shamba kwetu. Hivi, tunaeka nyasi, lines, nyasi, ama napia grass. Tumepanda bambu. Kwa chakumeza report yao, kuzi ya the experts, tutaka chini kuwa ready. Wali tuambia tupande bambu and we have started. Okay. We have planted 2,000 and plus. Okay. Huko ndani. And on 18th also we are having an event. Nafikiri imefikia kwenu. We are having another event on the same. Mitigating all these maji siteremka huko chini. Okay. Ukiingia hapa uone ile mashimo iko. Tashangaa sana. That's why we are getting worried ikiongezwa iingie. Enda ongea na mtu yako yeye mwenye anasimamia geto dam site. Inatokea wapi hapa? Mwagiri naye huko chini. Si hatuna shida maji hata ikikuja kwetu. We have no problem. Na iko na msitu. Lakini ndio kwa ikiingia hapo inaenda kwa mtaro ama inaenda chini? Inaenda kwa mtaro. Mtaro. Ina float tu. Haisimami. Inaenda hata kutembea kidogo tuone hapa tu. Ukitaka kuiona inatokea kwa mlango ya hiyo tu. Na jeshi wakati tulikuja kuna mzee tulipata hapo alikuwa anatuambia. Ni huyu hapa. Huyu mzee. Mwe. Ah ndio. Hii ndio nguo nasema maji inatoka inaingia ndani inatokea chini. Inaingia chini. As far as I know. Basically, ni kitu ya samani tangu Yesu asaliwe duniani. Na kulikuwa na diversion hivi ya kureduce ile maji, yani ile nguvu ya maji. Sasa
wamekuja wamefunga diversion hizo zote wakarudisha maji kwa barabara. So diversion sasa ile tunauliza na tumekubaliana ni hii peke yake. Wakiona wakata hiyo nyingine we have no problem. But hii hii hata ilikatwa hapa na maaskari. Walitumwa na commissioner, I mean prison's commander. Hata niko na mapicha yao hapa kina Koome akina nani. Ndio walikata hii mtaro. Prison commander ni nani alikuwa? Sijui ni Atete au ni nani, I can't remember. Ama ni wakati ya usuko? Ah, pana. Kama uliongea na kisini usuko, sasa usuko amebaki. Kwa hivyo ni wakati Mr. Onjiri? Ilikuwa wakati ya Mr. Onjiri. Eh, wasimempea. You were there? Onjiri. Peana authority. Si alipeana authority? Peana authority. Kwanza tulipopeana ile damage ilileta. Ugewe authority, tani mkanza kufunga maji yende kuwarajia. Wee, hapana. The complaint came from the county government. No, you can't start telling us that you agreed at one time, but now you are disagreeing. Imagine another people are wrong. Then he's saying the truth. I don't know how to lie. Other officers in the world could have worked a few TV. Sing it out to the It's okay. Lakini kuna swali nilikuwa nimeuliza. Ulituambia kuna shimo maji na ingia inapotelea chini. Inaenda kutokea huko mbele. Au ndio hiyo? Sasa ndio nimesema waje ingilie hapa kutoka mbele. Nimeita watu ya Kenya tutaurare this water there. Mali na Asia. Tell from there we see watu taiweka. Imagine unajua ndio nimekumbuka naenda mpaka Kaputembo. Imagine naenda mpaka Kaputembo. Ukienda pale chini ndio hiyo. So kumaliza hii maneno. Problem moja tukilete nyingine. Kumaliza hii maneno ni kuweka maji ingie pale tuishikie pale chini. As a temporary measure. As a temporary measure. So tuende pale kwa highway tuone. Kitu kingine so, tumeshe, ikitokea Gioto, ikienda mpaka Gioto, unaona hapo Gioto? Kuna ule mtu amefunga njia ya maji pale ule wa mattress. Ikifika hapo itakosa njia. Basi kwa mattress hapo. Nani huyu? Pale kuna aende chini. Tuende nikuonyeshe leo. Haya. Batata hii inafika imezuiwa na takataka. This is what I'm saying, yeah. I mean, nataka msikize. By leaving that mode, nataka msikize hapa. Usually, watu wanaitwa Kena. It doesn't matter imagine natokea wapi. Kama natokea hapa, wakuje bande hii, wakuje wane watoka imagine waelekeze. Unaona hii ni karavati, inapita inaenda wapi karavati. No, we will go to the end hapo sahi. Kuna mtu wa mattress pale amefunga njia. Tutaenda hapo. Kama ni njia ya maji, tukiafungua. Kama ni njia ya maji. Tulisumbuana sana wakati ya nini. Alafu hata kwenye wanasema njia ya maji kwa mapa ni nini. Juu ati kwa mapa njia ya maji kwa mlima. Wait.